Mpigano Osama Bin Laden. Good job. Two. Three. One and up. What a cannon here. Omena met mulo ndila chapati kidengi cha mchien Christmas gidong mita dua omena kikiko ginjugo omera ibiro rami omera biibiro rami omero kibiro nindo omero kibiro nindo omera ibiro rami tafuta nyumba ha tafuta nyumba unataka kolabo ama nyumba mimi sasa hivi niongeleshe mambo ya kolabo bwana nyumba gani unaniambia hapa Nairobi nimetafuta nyumba kila mahali sijapata utanisaidia kupata nyumba my friend mimi uniuliza mambo na studio unataka kolabo unataka kutoa hit. Siku hizi ni hit juu ya hit, hit juu ya hit. Sawa, sawa. Na umevaa suti, kwanza Rose Muhando amerudi kwa game. Naweza kupeleka huko kuwe dancer. Hey, kinyumba. Amena mikono nji. Amena mikono nji. My name is Professor Macheloba. We are looking for the house. Yes. Nyumba lazima ujue nijue ni nyumba ya unataka ya aina gani, nyumba inakaje. Lazima nikuwe najua kozi. Okay. Siwezi kuambia nyumba fulani. Yes. Iko nyumba sio shida. 5 bedrooms with a garden. Semeni zote nitawaambia. Okay, swimming pool, gym like that one. You see it? Oh, hiyo usijali. Mimi niko na nyumba mzuri. Niko na pale kiateka soja man, niko na wafanyakazi wa kufagia pale. Niko iko na swimming pool, iko na gym, iko na ile nini mahali pa watu wanakimbianga hiyo. Yote iko. Kwa yote. Nini naendelea? Ah, no problem. Unajua huyu eh? Ni bibi ya huyu. Huyu ni bwana ya huyu. Lakini huyu hataki kuleta pesa ya chakula. Huyu hataki kupikia huyu. Lakini huyu ameka mdomo. Kupiga tu, unaona? Ndio maana wamekonda hivi watu wawili. Eh, wote unaona? Don't shout. Wewe usitishe customer okay? Ile watu ni skinny hivi. Ni nini mbona watuongelesha? Wewe. Hapa sio kwako. Naweza ita police nikuweke ndani, niweke ndani, niweke familia yenu ndani. Na hakuna kitu mtafanya okay? Hey, si nyumba ni yako, situone. Ah, kuna shida. Wewe fungua. Hey. Nani afungue mlango? Umesema nyumba gani? Wafungue nyumba gani mrezo? Wewe tulia wewe ni atena atoke. Hapa sio kwako. Lazima tuheshimiane. Haya. Nani analipa hii? Nani analipa? Nani analipa?
Mumekosa kulipa miezi mingapi? Miezi mitano. Ya kwanza, ya tatu, ya pili, ujalipa. Nati yo mwezi ingini ujalipa. Sawa, kama we ni tena. Ya teka ameniambia, aliwe nilipo mpa hofa kiende ya siku mbili, ameniambia muna musumbua, muna musumbua. Aya, wachukue wapeleke kwa nyumba hako, bati nyumba wa ingi. Ah, musuwe na wasuasi, musuwe na wasuasi. Kitu hiko, unajua penye shidi hiko kwa hii familia. We, hawa ni wenda wazimu wa kawaida. Utatoka, utatoka. Sitatoka, kwangu, kwangu, kwangu. Go on. It's okay. I just want to buy this house. That's why I'm here. I'm here. Brother, it's okay. This is the place, huh? Yeah. It's a nice place. I like it, by the way. I like it. Kuna majimoto. It's okay. Okay, I like the place. Okay, I like it very much. And I want to buy it. I can triple the price. No problem. I can triple it. Okay. Yeah. So, can we see the place? Fungwe ni yo mlango. Fungwa. Mlango gani? Hii. Si fungu. Ebu mfuku. Mkuba. Fungwe ni mlango. Wageni wangu wakaone nyumba, okay? Nalipa. Mumekosa kulipa miezi mingapi? Miezi mitano. Ya kwanza. Ya tatu. Ya pili. Ujalipa. Nati yo mwezi ingini ujalipa. Sawa, kama we ni tena. Ya teka ameniambia, aliwe nilipo mpa hofa kiende ya siku mbili, ameniambia muna musumbua, muna musumbua. Aya, wachukue wapeleke kwa nyumba hako, bati nyumba wa ingi. Yeah, the house is okay. But, okay. We. Sioni mbona these skinny people wanasimama kwa nyumba. We, kini face of my will. We, uzitishi, we, ujue nyuna. Honey, please. Calm down, my friend, okay? Amu wendo ulilie ndani, ukikula maragwe mpichi, pale inta. Kama ni mbaya, okay? Wacha sasa nione hiyo mambo. Nini? Nini? Kamba mbaya. Hapa. Wapi? Amuta fungua mnyo mlango, amuta ingia. Na hakuna kuingia. Hapa nitaka hapa, na mi stoki hapa. Kama ni watu kulala ndani, mutalala ndani. Tuwane. Unaleta kichwa, amulipi. Fata. We, kijana. Nini? Kijana. Nini? Mutahama. Amutaishi hapa, amutaishi. Hey. Boss, don't worry. Hapa ni malipangu. Hawa ni waigizaji movie. Usu na aswasu. Are you familiar with this place? Yeah. Why don't they let you in? Simple. Nezenda tu kuleta tu gaba. Hata kama ni wawili. Nieke huu mzee ndani. Huu mama enda kule maragu kulangata. What do you think about this? I think we need to go. Hapa ni malipangu. Usu na aswasu. Are you familiar with this place? Yeah. Is this place? Yes. And how come they don't behave like human beings? Waigizaji movie. Huyu ni wazimu mdogo, huyu sasa ndio wazimu mkubwa. Unaona? Honey, we can't. No, my friend. My friend. But I think everything I left there, my friend. Boss. You're calling me your friend? Boss, sorry, boss. Don't you know?